kumuuliza Mungu, kwa sababu kwanza anaweza kuambia usiende hata kama una nguvu, akamwambia this time don't go, usiende kabisa. Lakini pia anaweza kukuambia usiende kwa njia hii, nenda kwa njia hii, kwa sababu anakwambia. Lakini pia anaweza akakuhakikishia ushindi kabla. Mungu anakuhakikishia ushindi kabla hujaenda vitani. Anasema ninakuhakikishia ushindi kabla sijaenda vitani. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tumejifunza kwa habari ya kumuuliza Mungu. Lakini nataka sasa kwenye sehemu inayofuata, ni sehemu hii, ni mwendelezo wa sehemu hii, lakini tujifunze kidogo kwamba Mungu anasemaje na watu kabla hawajaenda vitani. Tutajifunza kwa habari ya wafalme waliopita. Na wafalme hawa wengi walikuwa wanauliza. Daudi ni mmoja wapo, lakini kuna wafalme wengi waliofuata kabla ya kwenda vitani. Wafalme wa Israeli wengi walikuwa wanamuuliza Mungu. Tuko nje, kwa hiyo utasikia na sauti za magari, lakini walikuwa wanamuuliza Mungu. Na kwa sababu Daudi alikuwa ana advantage ya kuuliza mwenyewe, lakini wafalme wengine walikuwa hawana hiyo nafasi. Lakini Mungu aliinua watu wanaitwa manabii, na manabii hawa walisimama kama sauti ya Mungu. Na maana ya nabii ni mtu anayeweza kuona mbele kwa uwezo wa Mungu. Sasa manabii walikuwa wanatumika sana na wafalme, kwa sababu wafalme walikuwa wanawaita manabii, wanawaambia sasa kuna vita, nataka mniambie niende nisiende, Mungu anasemaje? Kwa hiyo wafalme wengi walikuwa wanaita manabii kuwauliza niende au nisiende. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasoma katika kitabu cha Yeremia. Nataka tujifunze kutoka kitabu cha Yeremia sura 27. Yeremia sura 27, tunaweza kusoma sura yote. Lakini labda nisome tu kidogo. Labda nisome kuanzia mstari wa 3. Mstari wa 3 hadi wa 15 haraka haraka. Kitabu cha Yeremia sura 27 mstari wa 3 hadi wa 15. Bwana Yesu asifiwe sana. Kisha peleka ujumbe kwa mfalme wa Edomu, mfalme wa Moabu, mfalme wa Amoni, mfalme wa Tiro na mfalme wa Sidoni, kupitia kwa wajumbe waliokuja Yerusalemu kumuona Sedekia mfalme wa Yuda. Huyu ni Yeremia anaambiwa. Waamuru wajumbe hao wawaambie wakuu wao kwamba mimi Mwenyezi Mungu, Mungu wa majeshi, Mungu wa Israeli nasema hivi. Kwa hiyo huyu ni Yeremia anaona, anazungumza. Mimi ndimi niliyeumba dunia, watu na wanyama waliomo, kwa uwezo wangu na kwa mkono wangu wenye nguvu. Nami humpa mtu yoyote kama nionavyo mimi kuwa sawa. Sasa nimemkabidhi mtumishi wangu Nebukadreza, mfalme wa Babylon au wa Babeli, nchi hizi zote. Kadhalika nimempa wanyama wa porini wamtumikie. Mataifa yote yatamtumikia yeye, mwanawe na mjukuu wake, mpaka wakati nchi itakapoanguka. Kisha mataifa mengi na wafalme wengi watamfanya kuwa mtumwa wao. Lakini kama taifa lolote au utawala wowote hautajiweka chini ya mamlaka ya Nebukadneza mfalme wa Babylon au wa Babeli, basi nitaliadhibu taifa hilo kwa vita, njaa na maradhi, mpaka niliangamize kabisa kwa mkono wake. Mimi Mwenyezi Mungu nimesema. Basi ninyi msiwasikilize manabii wenu, wapiga ramli wenu, watabiri wenu, waaguzi wenu au wachawi wenu, wanaowaambia msiitii mfalme wa Babiloni. Hao wanaotabirieni uongo, na hii itasababisha mhamishwe mbali na nchi yenu. Nitawafukuzia mbali nanyi mtaangamia. Mstari wa 11, lakini watu wa taifa lolote litakalomtii mfalme wa Babylon au wa Babeli. Basi hao watapona. Nitawaacha wakae nchini mwao, wailime ardhi yao na kuishi humo. Mimi Mwenyezi Mungu nimesema. Mimi Yeremia nilikuwa nimemwambia Sedekia mfalme wa Yuda mambo hayo. Nilimwambia, mtii mfalme wa Babeli, mtumikie yeye na watu wake, nawe utaishi. Ya nini wewe na watu wako kufa kwa vita, njaa na maradhi? Maana
hivyo ndivyo alivyosema Mwenyezi Mungu kuhusu atakayolipata taifa lolote likawaacha kumtumikia mfalme wa Babeli. Usisikilize maneno ya manabii wanaokuambia usimtumikie mfalme wa Babiloni au wa Babeli, kwa sababu wanakutabiria uongo. Mwenyezi Mungu anasema, mimi sikuwatuma manabii hao bali wanatabiri uongo kwa jina langu. Kwa hiyo nitawafukuzia mbali nanyi mtaangamia pamoja na hao manabii wanaowatabirieni uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunasoma hii kwenye historia. Kabla ya kwenda vitani huwa watu wanauliza. Na tunasoma kwa habari ya jamii ya Israeli, tunaona kwa habari ya wafalme mbalimbali, lakini nabii wetu akiwa ni nabii Yeremia katika kitabu hiki tunaona kuna mfalme wa Edomu, Moabu, Amoni, Tiro, Sidoni. Tunaona wafalme wote na tunaona mfalme Sedekia ambaye ni mfalme wa Yuda. Na ndipo Yeremia anazungumza nao na anaongea na Sedekia, mfalme wa Yuda. Na anaongea kwa habari ya Nebukadreza ambaye ni mfalme wa Babeli. Na unategemea Yeremia kama nabii. Wafalme wanapenda kuambiwa mambo mazuri. Wanataka ukienda waambie tu vita hii utashinda. Lakini Yeremia sasa hivi anaongea tofauti sana. Anaambia jamani, huyu jamaa wa Babeli Mungu ameshampa kibali. Kwa hiyo nyie ili mpone inabidi tu surrender, yani mkubali kuwa chini ya huyu jamaa mtapona. Mkifanya hivyo mtapona, lakini mkibisha mtakufa wote, mtaangamia. Hakuna atakayebaki. Sasa analeta ujumbe ambao ni very simple kwamba fanyeni hivi. Lakini kumbuka kuna manabii wengine, ndio maana mistari hii inatufundisha habari ya manabii wengine ambao ni wa uongo. Na wenyewe na manabii hao wako siku hizi. Ni wale ambao wanamsikiliza mfalme anataka nini, alafu wanamwambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna wale walishajua kwamba mfalme Sedekia, mfalme wa Yuda anataka kusikia kwamba Mungu atatushindia. Tutashinda hii vita, tutampiga Nebukadreza. Lakini mfalme wa Babeli. Kwa hiyo wako wanaokuja wanasema hivyo, wanawaambia hivyo, wanawatia moyo kwamba jamani, mfalme mtaenda kushinda. Lakini tunaona kabisa kwamba Mungu hajasema hivyo. Amemwambia Yeremia kawaambie hivi. Na Yeremia anasimama kabisa anasema jamani, mtashindwa. Msiende, mtapigwa. Lakini manabii wanawachanganya wale wafalme. Wafalme wanataka kuwasikilize manabii kwanza, lakini manabii wanaona kwamba wafalme wanaona kwamba kuna manabii wengi. Na mara nyingi wanakuwa wengi wanasema uongo. Kwa hiyo walikuwa wengi wanaosema uongo kwamba mtashinda. Mtashinda. Maana tunaona Yeremia ni nabii, lakini kuna manabii. Ukisoma mstari wa 14 inasema usisikilize maneno ya manabii wanaokuambia usimtumikie mfalme wa Babeli, kwa sababu wanakutabiria uongo, maana manabii hao ni wengi. Tumeona sana hiyo trend kwa siku hizi pia. Hata sasa kuna watumishi wengi wanaojiita manabii. Inawezekana ni manabii kweli. Lakini wamekuwa wakiwasikiliza watawala. Maana sasa hivi hatuna wafalme kama zamani. Sasa hivi tuna watawala, maraisi, mawaziri wakuu, wanasiasa. Sasa kuna watu wengine hawamsikilizi tena Mungu ili waseme ujumbe kutoka kwa Mungu. Wanamsikiliza kwanza upepo unaendaje. Tumejifunza mambo mengi katika vita, kwa mfano hata vita ya corona. Wengine wanasikiliza tu kwamba huyu anasemaje huyu? Huyu mtawala, huyu mwanasiasa anasemaje? Wakishasikia anasema hivi, watu wote wanaangukia upande huo. Wakisimama kwenye madhabahu zote zinaongea habari ya kumsifu mwanasiasa fulani kwamba tumeshinda au iko hivi. Inawezekana ni kweli tumeshinda, lakini hakuna yule ambaye amekuja akasema Mungu anasema hivi. Na tunategemea na tunatamani, na mimi hasa pekee natamani tufike kiwango kile ambacho wafalme au wanasiasa, marais, wanatafuta watumishi wa Mungu, wanasema hebu niangalizie, hebu niambie Bwana tunaendaje, nchi inaendaje. Na wale watumishi kwa uaminifu waombe mbele ya Mungu, na kama Mungu amewapa ujumbe waseme bila kufuata emotions za watawala. Wakati mwingine tunafanya ili kuwa impress au kuwa sijui watupende sana, lakini kwa hiyo tunafanya kwa kuwasifu. Sisemi vyote tunavyosema juu ya watawala, kama wamefanya vizuri ni sawa, unaweza ukamsifia, lakini ni vizuri ukae na Mungu wako, hakikisha, je, Mungu ameniambia hiki kitu? Je, Mungu anataka niwaambie watashinda?
kwa sababu kuna wakati pia watabiri au manabii wa kwenye Biblia walitabiri ushindi, waliwaambia nendeni mtashinda na watu wakashinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini siku nyingine Mungu anasema tofauti, anasema hamtashinda. Uwe na confidence ya kwenda kumwambia aisee hii vita uwezi kushinda kwa staili hii. Mungu anataka ujipange kwa staili hii. Au hapana, tubu. Uondoke kwenye kiti chako kwa huu muda, utubu kwanza. Kwa sababu Mungu anasema utubu bila hivyo. Yeremia walimchukia sana. Unajua usipende kupendwa sana kila wakati. Yeremia walimchukia mno mno mno. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeremia aliteswa sana, lakini kila alivyoitwa alisema ah, Mungu amesema bado. Ukiendelea kusoma hizi chapter zote, anza kusoma kuanzia chapter 25 ya Yeremia, uendelee nayo 26, 27, 28. Uendelee kusoma hizi chapter. Utaona kabisa mara kadhaa Yeremia alikuwa akiitwa anasema yale yale. Na ikafika kipindi Yeremia mfalme wa Yuda Sedekia akamuita, akamuuliza hebu niapie, na akamuuliza hebu niambie sasa hivi bwana, maana wewe unatutabiriaga mabaya tu, hebu niambie kweli Mungu amesema tutachukuliwa mateka. Paka Yeremia akamwambia hebu niapie kwamba hautanitesa this time, kwa sababu walishamtesa, walishamfunga, walishamweka kwenye shimo, wakimuibua bado anasema vile, anasema Mungu ameniambia bwana mnachukuliwa. Hii ngoma iko hivyo hivyo, haibadiliki. Mungu amesema msipo surrender, msipo mtachukuliwa, mtakufa. Na mfalme hapa wa Babeli ndo anawachukua hivi, mtakuwa chini yake. Mnachukuliwa mateka. Na ndio salama yenu tu, mkikubali kuchukuliwa mateka ndio mtapona. Kwa sababu kuna kipindi Mungu atawasaidia, mtarudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasimama na ule msimamo, na tunaona siku moja mfalme wa Yuda akamwapia, akamwambia sita kufanya mabaya, na wale wanaokufanya mabaya sitawaambia habari zako. Na tunaona siku moja mfalme akamwambia mtachukuliwa mateka, akubadilisha ujumbe kwa ule ule, lakini mfalme akamwambia okay, sasa nitakuweka mahali ambapo wale jamaa wanaenda kuoka mikate ili usije ukafa njaa kule kwenye shimo, utakufa. Nitakufunga kwenye uwanda wa walinzi, lakini kwenye njia ambayo inaelekea kwa wale wanaooka mikate, kila wakienda kuchukua mikate watakuwa na kuachia mkate mmoja. Every day wakienda kuchukua na kuachia mkate mmoja, utakula, utasurvive. Na ndio Yeremia akasurvive kwa njia hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini alisimama na ule msimamo. Wako wapi manabii wa zamani hizi ambao wanaweza wakasimama wakamwambia Rais Trump, au wakaongea na rais fulani wa nchi fulani, au mfalme au waziri mkuu wa nchi fulani, au wakasimama wakaongea na rais wa Tanzania, rais wa Uganda, au rais wa Kenya, au rais wa Kongo, wakaongea wakasema Mungu anataka hili. Mungu anasema usipofanya hivi tutaangamia. Mungu amenituma hivi, sawa sawa. Au siku hizi ndio tuna manabii wale ambao wanangojea kwanza, yani wafalme ndio wanakuwa watabiri, alafu manabii wanakuja kupiga makofi baadaye, kuwapigia makofi wale wafalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama tunataka direction kutoka kwa Mungu, ni lazima tuoperate kwenye modo ya Mungu. Kanuni ya Mungu inasema hivi, tumtafute yeye ndo atupe direction, sisi atupeleke direction kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekuwa mkali kidogo hapa, natamani sana kwamba tuwe na hiyo modo, kwamba tunaweza kuwa na heshima tuipate. Mimi ni mwalimu, mimi sio nabii, mimi mwalimu. Natamani tupate heshima ya manabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani ile heshima ya manabii. Alafu nabii akisema jambo litatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Wala hahitaji kujiprove kwamba mimi ndio nilisemaga, oh mimi ndio nilisema, mimi ndio nilisema. Uhitaji tu watu wenyewe wataona ulisema. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wenyewe tu wataona kwamba nabii fulani alisema kwa maana hii. Amen. Tunataka watu wenye confidence ya kukemea mabaya. Tunataka watu wenye confidence ya kuchukua ujumbe wa Mungu kama ulivyo, bila kuupindisha pindisha na kuwaambia watawala na kuwaambia wafalme na kanisa lako. Kuna watu wana kazi ile siti za mbele ambao ni very powerful, kwa sababu wanachangia uchumi labda wa kanisa lako. Hao unaogopa hata kuwasema wakifanya dhambi. Wakisema kitu chochote unakipigia makofi. Maana tumetoka kwenye level ya marais na wafalme, lakini hata hao uliokuwa nao katika kanisa lako na wenyewe wanachukua nafasi ile ile, kwa sababu umeweka mstari wa mbele. Ah, fulani amesema. Wewe ndio mtumishi wa Mungu, umewekwa kwenye hiyo kanisa. Wewe sijui ndio mchungaji,
wewe ndo nabii, lakini wewe wao ndo wanakupa direction wewe kwa sababu wanatoa sadaka nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani utue na ile confidence ya kusema Mungu amesema hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio hivyo, na msimamo wetu ndio huo kwamba Mungu amesema namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie tuweze kusimama kwa uaminifu katika kumtumikia kama watumishi wa Mungu. Ni vizuri kumuuliza Mungu. Somo la leo tunatafuta direction kutoka kwa Mungu ili tujue kwamba Mungu anasema twende au tusiende. Au twende direction gani? Uelekeo upi ili tuweze kushinda? Mungu akubariki sana katika somo hili la kanuni za vita. Maisha yetu ni vita. Naamini umejifunza kitu katika sehemu ya 4 ambayo ndio sehemu yetu ya mwisho. Masomo yetu haya ni mapana sana, lakini tunajitahidi kukuletea kwa uchache. Na ninaamini umejifunza na unaweza kurudia tena kuanzia sehemu ya kwanza mpaka hii sehemu ya 4. Mungu akubariki sana. Mungu akutunze. Nataka tuombe kwa pamoja ili useme Mungu nahitaji kuwa na wewe, nahitaji kuwa huo upande wangu. Na nahitaji uwe pamoja na mimi kule kazini wanapokuja na sanamu zao ambazo saa nyingine huzioni lakini wanazo. Kwa sababu wametoka kwa waganga. Na mimi nataka niende na wewe pale ofisini. Kwenye biashara yangu ninapoifungua, mimi nataka niende na wewe pale kwenye ile biashara. Wanapokwenda na hirizi zao, wanapokwenda na majini yao, mimi nataka niwe na majeshi ya malaika. Niwe na malaika wanaolinda, wanaozunguka. Niwe na malaika wanaofanya biashara yangu ing'ae na wateja waweze kuja. Kama wao wana mapepo wanaofanya biashara zao zing'ae ili wateja waweze kwenda. Wanavukiza na mavukizo ya kuita mapepo ili wapate wateja. Sisi tunavukiza kwa maombi. Tunasema Mungu tusaidie. Tunataka biashara zetu zing'ae. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanapomtegemea shetani ili wafanikiwe, sisi tunamtegemea Mungu ili tufanikiwe. Kwa sababu Mungu vitu vyote viko chini yake. Wale ambao wanataka tuombe pamoja, basi naomba uombe pamoja na mimi. Ninapokwenda kuomba, taja mahitaji yako, jiombe peke yako. Mwambie Mungu, kuanzia leo nataka kutembea na wewe. Ulinzi wangu totally 100% nataka utoke kwako. Nahitaji ulinzi, mabodyguard wa mbinguni. Mabodyguard wangu wawe malaika ambao watu hawaoni kwa macho, lakini unanikingia, unanivusha. Mungu atakubariki. Tuombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa ajili ya somo hili ambalo tumejifunza kuanzia sehemu ya kwanza, ya pili, ya tatu na sehemu ya nne siku ya leo. Tunahitaji kutembea na wewe. Tunajua vita ni vyako Mungu wetu, na bila wewe hatuwezi kushinda. Tunajifunza kwa habari ya wewe kutembea na sisi. Tunajua kwamba yako majeshi ya pepo wabaya, lakini tunajua yako kwamba yako majeshi ya malaika. Kwa hiyo tunaomba Mungu uwe pamoja nasi. Uwe pamoja nasi kwenye kazi zetu, uwe pamoja nasi kwenye huduma zetu, uwe pamoja nasi katika biashara zetu, uwe pamoja nasi katika maisha yetu kwa ujumla. Utulinde, utupiganie. Tunaomba Mungu tushike mkono, lakini zaidi ya yote ututangulie na utuonyeshe sehemu ni njia ipi tupite. Utuonyeshe ushindi katika vita hii. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Mungu akubariki sana. Mungu akutunze. Tunakupenda sana. Na ningependa pia kutumia nafasi hii kuwakaribisheni katika season ambayo inafuata. E-Church Global. Naomba unaweza kutuandikia kwa maoni. Na this time tutakuletea mtumishi mwingine. Anaitwa Emmanuel Anganisye. Brother Emmanuel Anganisye ambaye utamuona, namuona hapo chini picha yake inapita, ni mtumishi wa Mungu ambaye atakuletea season inayofuata. Na title hiyo somo tutakuletea wakati huo. Mungu ataleta, anainua watumishi, na ningependa pia kuambia kwamba E-Church Global inakaribisha watumishi ambao wanataka kutumia platform hii kuhubiri. Sisi tutapokea mahubiri yao, na kama hayana ubaguzi wa kidini, yatarushwa pia katika channel yetu hii. Na Mungu awatunze sana. Mtu yote mwenye kiu ya kunena neno la Mungu kama jinsi lilivyo bila kulidilute, tunamkaribisha sana kuhubiri katika channel yetu hii na channel yetu ile nyingine ya Kiingereza. Kwa hiyo somo linalofuata litaongozwa na mtumishi wa Mungu Minister Emmanuel Anganisye. Mungu awabariki sana. Karibuni sana mumsikilize pia. Katika jina la Yesu Mungu awabariki. Amen. Bye bye.